Una shida gani? Hamna kitu. Najua kama unasemaga ladies first. Lakini naomba kwa sasa hapa gentlemen. Hakuna shida kwenye hilo. Kwa nini nimekuwa vile? Kwani wewe hujui kama yule mama ni kigagula mzoefu? Ndio maana nilikwambia twende kwa akili, lakini ukataka tuongozeni kama mikondoo vile. Angalia kilichotokea sasa. Masha, huu sio wakati wa kugombana mimi na wewe. Ni wakati wa tukajipange tena, tukirudi tumalizie kazi yetu. Inabidi iwe hivyo. Tukirudi tena pale inabidi tuwe thabiti. Unaona sasa? Unafanya nielekee kushindwa kabisa. Na mimi hiyo Masha sio desturi yangu kabisa hiyo. Amu ya pili tukirudi tutamuonesha sisi na kina nani. Hatuwezi kushindwa. Si ni watu wakubwa bwana. Hivi mwanamke ulikuwa wapi? Nimeja nusu saa nimekaa hapa, nimefika muda mrefu na kusubiria wewe, mlango umefunga, hata sijui ulikuwa umeenda wapi. Huyu ni nani? Huyu ni Mwamini. Sawa Mwamini, ni nani yako? Kwani unataka kujifanya wewe haujui? Sija kumpa taarifa za huyu. Nishakwambia kijijini nina mtoto ambaye ndio huyu. Sasa hapa amefuata nini kama anaishi kijijini? Amekuja kuishi kwa baba yake, kwa sababu mtu alikuwa anaishi naye kule kijijini amekufa. Kwa hiyo amekuja nyumbani kwa baba yake. Unataka kuniambia wewe ndugu zako wote wameishi, alikuwa amebaki tu yule mmoja? Kwa hiyo hamna mtu mwingine kukaa naye mpaka mleti hapa huyu? Hivyo mwanamke, hiyo ndio adabu ya wapi? Unazungumza na mimi hali ya kuwa nimefika muda mrefu nimekaa hapa nje, badala ufungue mlango uniingie ndani tukazungumzia mambo ndani, unazungumzia hapa nje mbele ya mtoto. Hiyo ndio heshima gani? Na hapo hujanijibu swali langu kwamba ulikuwa wapi. Alafu wataka mimi nikujibu swali yako wewe. Hiyo ndio heshima gani? Naomba fungua mlango.
Alafu kuna swali nilikuwa nakusahau kuuliza. Hivi kwa nini umefanana na mimi? Ile swali nitakiwa muulize mama yako. Mama yangu? Kwani mama yangu anakujua? Sarafino, muda ukifika utaelewa kila kitu. Sasa hivi ninapenda mimi. Hafu kingine, mama yangu anauza kichawi. Mbona muda uliokuja ule mbona hajakuona? Kwa sasa muda umeisha kukaa hapa. Kesho nitakuja kuja kuchukua. Mbona kama huyu mtoto ana siri nayo nihusu? Masha, mke wangu, hii tabia gani ambayo unaita mbele ya mgeni? Tuko kwenye meza tunakula chakula, unatoka unakuja kukaa nje. Tabia gani? Mimi nawezaje kula pale? Yaani mtu ananichifua kabisa, eti mnakula midenda inamtoka. Mimi nawezaje kula pale? Hata hiyo amekula na kuwa nayo, yaani imeniisha kabisa. Ndio maana nimeona tu nitoke zangu nje, sioni sababu hata ya kula. Unasemaje wewe? Hivi mwanamke wewe una mtoto wewe? Ushakushika mimba, una mtoto wewe? Bora hata nilivyokuwa sina mtoto kuliko kuzaa na wewe mbegu yenyewe kama ndio ile pale. Bora nisiwe na mtoto. Unasemaje? Yaani nizae na wewe afu nipate mtoto kama yule mtoto zombi, sijui mtoto aina gani aeleweke, yupo tu kama msukule, sijui ni kama zombi. Unasemaje? Mimi mwanangu ni zombi. Mwanangu unamwita zombi kabisa. Hivi mwanamke wewe. Tuheshimiane, unajua wewe. Huyu ni mwanangu. Au uwezi kumvunjia heshima kiasi hicho. Wakiitwa wenye watoto nao utatoka. Eti wameitwa kabisa wenye watoto wapite mbele na utapita yule naye mtoto yule. Wewe nakuzibua mwanamke. Wewe mwanamke nitakuzibua. Maana ninavyoongea ninavyokaa kimya, unanichukulia poka, unaniweza sana. Nitakuzibua nakwambia. Nimeshamuita zombi kwa sababu yule sifanani naye kabisa, na hisi umeniletea hapa. Yaani unataka kuniharibia mbegu yangu kabisa yani. Wewe una mbegu. Sikishika mimba kama una mbegu. Una mbegu gani? Una mbegu za kushika mimba. Una mtoto. Sawa. Wewe tamba mchana. Mimi nitakuonyesha usiku. Vipi Masha? Mbona umenuna? Au bado una maumivu ya bakora? Hapana Chingwande. Mume wangu amerudi. Sasa kurudi kwa mume wako ndo ununa kama hivyo? Yaani kama umesikia harufu mbaya hivi ya chooni, mbona umekuta umenuna kweli yani? Wewe hujui ndio maana unaongea hivyo. Wala sikasiriki kurudi kwake. Kilichonikasirisha zaidi, yaani kuna mtoto wake amerudi naye. Sasa huyo mtoto si mtoto, zombi si zombi, yaani kinyago sio kinyago, unajua ni yaani nashindwa hata kuongea nakwambia. Nimekasirika ni wakati wa kula, eti tunakula anatoka midenda nini na mchuluruka, nakwambia mpaka ni mimi amenitia kinyaa kabisa, nimeshindwa kula, nimeondoka kabisa, nimekuja. Masha, bado ufurahie. Kafara imekuja ndani ya nyumba, umeka kuletea. Unanuna vipi? Eti Kafara. Ndio maana nakwambia unaongea kwa sababu haujamuona huyo mtu mwenyewe. Kimfano hata nimlete pale, amna mtu atataka kumla. Yaani inavyoonyesha mwili wake mzima mpaka damu yake ni udenda tu. Haliki. Tuachane na hayo. Hao ni mambo yako ya kifamilia. Mimi hayanihusu.
ila zile bakora nimezimaindi sana. Wewe unaonaje twende kwenye kaburi la kale tukachukue nguvu za kwenda kumchukua Sarafina, au unaonaje hilo wazo? Hapana, haina haja ya kwenda huko kwa sasa. Mimi kuna mtu nimemfikiria na na imani atakuwa msaada mkubwa sana. Kwa hiyo naomba twende tukamfate ili tuweze tukamwombe ushirikiano. Huyo mtu ni nani? Oye kugala mgulu mmoja kinyamkela ndo stahili. Kugala mgulu mmoja kinyamkela ndo stahili. Oye kugala mgulu mmoja kinyamkela ndo stahili. Msirudie tena kuja kama hivyo katika himaya yangu, maana siku nyingine mtaacha ndala. Tusamehe sana Nyimadi wa Nyimadi. Haya, mna matatizo gani? Ni kuhusu mamake na Sarafina. Amefanya nini mama yake Sarafina? Tulienda pale kwa ajili ya kumchukua binti yake Sarafina, lakini tulivyofika pale tumeambulia viboko kama wanafunzi waliofeli mtihani wa hisabati. Hivi nyie mnadhani pale mnaweza kufanikiwa kirahisi kwa huo uchawi wenu wa 2600? Kwani nyie hamjui uwezo wa ule mama? Lakini tulijimarisha vizuri Nyimadi kabisa. Chimbwande, yule mama ni kigagula vigagula. Ni mimi peke yangu Nyimadi ambaye namuweza yule mama, sio kiumbe kingine chochote. Sasa nyie endeleeni, ipo siku mtatolewa mavi na mtaambiwa muyale. Tule ni mavi? Wewe unatusaidiaje Nyimadi? Hii kazi niachieni mimi, maana lengo langu mimi na malengo yenu nyie wawili ni vitu hivi tofauti kabisa. Unamaanisha nini? Nyinyi wawili mnapenda madaraka, hii hali mnajua hicho kitu ni hakiwezekani kabisa. Lengo lenu nyinyi wawili ni kutoa nguvu za Sarafina katika mwili wake ili mfanikiwe kupata uongozi, na hicho kitu hakiwezekani kabisa na sio jambo rahisi. Kwa hiyo acheni mara moja mnachokifanya. Nyimadi, naomba tushirikiane katika hili. Hicho kitu hakiwezekani kabisa, maana Sarafina tangia enzi na enzi alitabiriwa yeye ndo mrithi pekee wa kiti cha kichawi, na mkiendelea na hicho mnachokifanya mtatangaza vita na mimi Nyimadi. Mimi na wewe? Wewe vipi? Mbona unatembea haraka haraka unaonekana mtu mwenye hasira? Wakati wazo kwenda kwa Nyimadi wewe ndio umelitoa. Sikatai kama wazo la kwenda kwa Nyimadi nimetoa mimi, lakini sikutegemea majibu ambayo nimeyapata kule. Yaani ametuletea dharau kiasi gani? Afu tena eti anatangaza vita na sisi. Hizo hasira zako hazikusaidii kitu chochote. Unaweza ukavimba na ukapasuka. Wazo liko pale pale. Twende kwenye kaburi la kale tukapate nguvu zaidi. Hivyo nakwambia. Chingwande, mimi nimekuelewa. Inabidi tufanye leo usiku, lakini mpaka lile boya langu litakapokuwa limelala ndio nitakushtua. Haina shida, mimi nipo live TikTok na tap screen. Wewe ukinishtua tu tunaondoka. Nipo lele mzio. Haya sawa, lakini nataka nikwambie kitu. Nyimadi amechambia mkoko,
tena mkoko wenye panga na umemkata makalio. Nitamwonyesha mimi ni nani. Wakuu, kuna washirika naona wanaenda tofauti na maagizo yenu. Kwa hiyo naomba mletee kiumbe kiende kikamchukue Sarafina, na kiniletee hapa binti huyo Sarafina ili nije kumsita kiti chake cha kichawi. Afadhali nikuona. Unaitwa nani? Naitwa Sarafina. Mamako yupo? Hapana, mamangu katoka. Sasa mimi nakaa pale, kuna birthday, kuna zawadi, kuna keki. Sasa nataka twende wote birthday ya mwanangu tukasherekee wote. Sawa.